ni UDA. Huko kwenye Runyenje mna chama, chama ni gani? Mnasema chama ni gani? Pia wakaniambia mwaka wa 2022 president wetu ni William Samoei Ruto. Na huko kwenye Runyenje president wetu 2022 ni nani? Ni nani? Wale wanachagua Ruto 2022 nionesheni na mkono. Hapo ndipo tupo. Mimi nataka kuchangia maneno mawili. Ya kwanza ni hiyo kuhusu prison break. Hao ambao wametoroka. Kuna ndugu yangu kule kutoka Kirinyaga. Nataka kuambia mheshimiwa rais kwa heshima, Kirinyaga haijakosa watu wa kuandikwa kazi kwa serikali. Lakini huyo Kibicho amewacha kazi kwa ofisi akaenda kufanya siasa. Tukimwambia wache siasa, anatuambia tumeze wembe ama tujinyonge. Huyo Kibicho tunataka tuseme afanye nini? Si minji minji amechapa kazi? Si mama yuaweza kufanya kazi? Hata nyinyi watu wa Runyenje naomba mujipange na mama, si ndio? 2022 mweke mama ama namna gani? Aya, UDA, kazi ni kazi. UDA, UDA, aya, kazi ni kazi. Mungu awabariki. Asante sana mama Anne Waiguru kutoka kule Kirinyaga. Niko na mama mwingine anaitwa Aisha Kumba. Watu wa Runyenje hai. Hey. Naona kweli mmejipanga. Sasa mimi nimetoka kule pwani. Na nataka niwape salamu za kule pwani. Sisi kule pwani tumemaliza maneno ya mganga na mtu wa vitendawili. Na kwa sababu nataka mupate ushahidi kamili, juzi alipotembea pwani hakukuwa na governor hata mmoja wa pwani. Na wale wabunge wachache aliokuwa nao tumekubaliana kwamba wanamsindikiza, alafu wafunge milango sisi wote tuingie ndani ya UDA. Kwa hivyo sisi kule pwani, nataka niwaambie ndugu zangu wa Runyenje na Embu na watu wa mlima, yule mganga, yule mzee wa vitendawili ni mzigo habebeki. Na sisi tuliuteremsha, nyinyi msikubali kubeba. Sawa sawa, tunakubaliana. Watu wa Runyenje tuko pamoja. Yule mganga alikuwa hapa Embu, na yule mganga, yule jamaa wa vitendawili ndio tapeli mkubwa wa kisiasa Kenya hii. Na mimi nawaomba, nyinyi si kura zenu mko nazo? Nani kura yake iko na Kibicho hapa? Nani kura yake iko na Matiangi hapa? Nani kura yake amempea mtu amwekee hapa? Kila mtu ako na kura yake, si ndio? Kama Kibicho rais wake watano ni Raila, hiyo ni haki yake ya kidemokrasia. Kama Matiangi rais wake watano ni Raila, hiyo ni haki yake ya kidemokrasia. Na yule mwingine kama anataka Raila, hiyo ni haki yake kwa na kura yake moja. Na nyinyi wenu ni nani nyinyi? Nyinyi wenu ni nani? Amesikia kweli Kibicho kwamba kura tuko nazo na ni Zaruto? Nataka asikie Kibicho. Kibicho, na hautatishwa na wale hawapendi wameze wembe. Na sisi tunakwambia majukwaa ndio kazi yetu, hautatutisha wala hatutatishika. Tutaenda na nyinyi sambamba. Ni kitu gani ambacho hamujafanya? Muharakishe mufanye, because mko tuna miezi sita.